Na mambo ya maendeleo. Wewe mtu ya tarumbeta, ngojea tuende mbinguni saa hii. Ngoja. Si bado tuko area. Mbinguni ni baadaye, si ndio? Huyo mtu tarumbeta tuliambiwa itapigwa siku ya kwenda mbinguni. Sasa hiyo ya ngoje kidogo. Ama namna gani Kanyombora? So mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya maendeleo ya Embu County, ikiwemo maendeleo ya Mbere North. Tumekubaliana. Kuku mweusi akimbizi gizani kwa kizungu. Black chicken. Not herring. Yeah, I think like that. Repeat it. Black chicken. Not herring. Yes, like that. Where? In the desert. Unakuta mwanaume mzima kabisa hana kazi, kijana mpichi kabisa. Anashinda gym kuongeza hayo ma six pack. Unafikiri hayo tutakata kata yawe supu. Unaongeza hayo ma six nini hayo? Unafikiri hayo ndio tutakata hiyo nyama yako tuweke steak sasa, ndio tuchome mishikaki. Amen. Six pack bila hela. Wewe ni robot. Kabisa, unawekaje ma six pack alafu una hela? Sasa mabinti wa siku hizo wanataka hizo. Atazitaka siku moja tu. Akipapasa papasa akachoka nazo, anataka hela. Hiyo ni sawa. Nijezee wimbo ya suju, sukari. Sukari. Sasa nilikuwa na kupatia nafasi uambie mke wako unampenda kama sukari, sasa hivi unataka ngome ya sukari. Wewe Kiplagat pia unaniangusha ndugu yango bana. Umeniangusha kidogo eh? Suchwa malizie. Hello babe. Yes. Sonsaidia 5000. Mshahara ikiingia nitakutumia. Wani unafanya kazi gani? I am a pilot. Unafanya kwa airport gani? A theater. Ebu nitajie mnyama mmoja mwenye jina yake inaanza na leta Q. Leta Q. It's about to go down. Iko simba. Yeah. Iko chui. Yesu. Iko na kuna shita. Kuna ndovu. What did I hear? Ndovu. Na kuna nini? Monkey. You saw it? Monkey. Takriban kilomita 5400 kutoka jiji la Nairobi, tunaingia jiji la Jerusalem, ambalo ni makao makuu ya nchi ya Israeli. Hapa ndipo Yesu alimtibu kipofu akaona tena. Eneo hili pia ndipo Yesu alisalitiwa na Yuda. Stephen Leto, runinga ya Citizen, Jerusalem. Sasa mbugwa, Kuna huyu mwanadada anasema anataka mrudiane. Nani huyo? Huyu anaitwa Wambo. Mwambie aende akiendanga. Kwa nini? Tangi story yake. Hautaki story yake? Eh. Alikukosea sana eh? Sana aende na akiendanga. Kwa sababu anasema mna mtoto. Sasa huyu mtoto pia aende naye. Nilimwambia kama mtoto ameshindwa naye aniletee. Oh, kama ameshindwa na mtoto akuletee. Okay. Wambo. Kama mtoto ameshinda anilete. Okay. Wambo. Eh. Unasikia vile mzee anasema? Aha. Bu muongeleshe kidogo basi. Hapana, sasa story yake mimi nilioa, niko na bibi, niko na watoto, story yake ilinimaliza.
Oh, kwa hivyo Mbugo wewe tayari umeoa, eh? Mimi niko kwa baba na kwa zito ameza kwa kubwa. Sasa story yake. Oh, uko na watoto wangapi sasa hivi? Watatu. Oh, watoto watatu, eh? Eh, sasa unaona hiyo miaka imeenda. Na umesikia vile amesema? Mhm. Yeye anasema kwa ndoa na ako na watoto watatu. But give the thing I used to feel bad because alinipata nikiwa 16 years old. Sikujua mapenzi yeye ndo alinifunza. Alafu saa hizi natesekanga na mtoto. I used to feel vibaya kwanza lema kiniambia mama nataka na do. Tumia message na mwaroi anasema nataka hii. Nilete mtoto. Sijui fanya nini. I used to feel very very bad. Mimi naitwa Peter Mbae Ngonge. Usiku wa manane nikipitia na hii barabara nasikia watu wanakoroga kibitu, wanakoroga sijui ni nini. Nikikuja saa sita ya usiku nasikia watu wanakoroga sijui. Sijui ni kitu gani walikuwa nakoroga, ni urogi. Lakini walinyoa watoto wetu sidi. Wakati waliingia kwa manyumba hii, walikuta masuruari ya watoto na ata hii mitiani ya watoto ilitolewa hapo. Mimi nilisimama hapa nikawaambia hiyo barabara contractor tulikuwa na yeye alikuwa mzembe. Promise after promise. President William Ruto is back with promises. Only last week when he visited Nakuru County, President Ruto promised a return of the Kazi Mtaani, a flagship project of his predecessor Uhuru Kenyatta. He traveled to Tharaka Nithi County for a marathon development tour. Promises were made at his various stops in Mara, Chukai Gamangombe, and Tharaka. Tharaka Nithi County, tuko na projects tano ya mambo ya maji. Na nimekuja kuanzisha awamu ya kwanza, milioni 180, kule Tharaka Nithi chini. Tuhakikisha kwamba maji inapatikana Chukai Gamangombe, maji inapatikana Chogoria. Kwa mfano ulale usiku, halafu ukiamka asubuhi ujipate umekufa, umefariki, uo utajisije? Mi ndalia bro, ndalia. Utaki kufa? Mi ntustayo, mi bado kinengelevi, nuna mi bado ni mdogo. Sijapata hata wa mama bado. This is the work of the devil. I cast you and I bind you and I rebuke in the name of Jesus. Ati Gachagua anauliza Raila Amolo Odinga ni nani? Swali, Gachagua ujui Raila Amolo Odinga ni nani? Raila Amolo Odinga ni engineer. Raila Amolo Odinga ni doctor. Yes. Raila Amolo Odinga ni baba. Gachagua unataka kujifanya ujui Raila. Gachagua ujui Raila. Raila akisema saa hii tuende maandamano, tunaenda. Raila akisema tutembee uchi Kenya, huyo ndio Raila. Mwenye alijua Atur Sargasiana kwa Kenya ni Raila Amolo Odinga. Mwenye anafanya runda na konda ni Raila Amolo Odinga. Huyo ndio Raila. Sasa polisi mumongezwa mshahara, muache sasa kulialia na muache kukopakopa loan, ne? Mnakopa loan mpaka inapita ile limit ambayo unapata mshahara, Na saa hii sasa muache mpaka hongo. Saa hii polisi muache kutisha hongo sasa. Mumongezwa mshahara ya kutosha. President amewakumbuka. Wakati ule mlikuwa mnasema president amewasahau, lakini saa hii amewakumbuka. Muache mambo ya hongo. Mufurahie sasa, fanye kazi, funga barret, faa kofia ya polisi vizuri, ikae sideways na mkuwe maplayers, kwa sababu nyinyi ni maplayers. Pure kabisa.